wanafunzi walioathirika na mikasa ya moto shuleni iliyosababisha uharibifu na hasara nyingi katika shule mbili kaunti ya Busia. Akizungumza baada ya kupokea msaada wa magodoro 100 kutoka kwa wahisani, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Bukhalalire iliyoko eneo bunge la Butula kaunti ya Busia amesema kuwa wanafunzi 170 waliathirika na mkasa wa moto ulioteketeza bweni moja shuleni humo. Amesema kuwa imekuwa changamoto kuwastiri wanafunzi waliokosa sehemu ya kulala, akisema kuwa vitanda zaidi ya 90 vilichomeka, bidhaa za matumizi zikiwemo sare na hata vitabu vyao. Bila shaka wametufaidi pakubwa kwa vile wamekuja kutufariji na kutupa msaada kutokana na mkasa ambao tulikuwa nao wa moto ambao uliungusha bidhaa za wanafunzi 170. Na iwapo mhisani wote yako pale nje, tunaomba kuwa kile chochote unacho kuja usaidia hawa watoto. Angalau watu ukileta sabuni, angalau hata ukileta kitabu kimoja, angalau hata ukileta tu uniform, itaweza kusaidia wanafunzi kwa sababu wameadhirika, hawana chochote. Ningetaka kuwaomba wahisani wote katika Butula na katika kaunti ya Busia kwa ujumla. Jamani, wakati changamoto kama hii inatokea, tujitokeze wa shilingi moja, wa shilingi tano, tuhakikishe ya kwamba familia zetu ama watoto wetu wanaweza kusaidika. Zaidi ya magunia 1,000,000 ya mbolea inayotumika kwa upanzi yamezunduliwa rasmi.